Wanasiasa huko kaunti ya Samburu wanashutumiwa kwa kulegea kwenye zoezi la kurejesha silaha zinazomilikiwa na wenyeji kinyume cha sheria. Wanasiasa hao wakilaumiwa kwa kuwa mstari wa mbele kuwalinda wahalifu hao kwa kuwalipia dhamana kila wanapokamatwa na maofisa wa polisi. Wakizungumza wakati wa mkutano wa amani ulioandaliwa na shirika la amani la Isiolo, maofisa wa polisi, machifu, wajumbe wa kamati ya amani kutoka Isiolo kaskazini na Samburu mashariki wameitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa hali hiyo haihatarishi maisha ya watu. Tuko kwa ile harakati ya uchaguzi. We know that tumekubaliana kwa hii mkutano kuna uongezeko kwa bunduki zela haramu. Sisi kama security agencies ambaye wako hapa na organs, na tumekata kauli moja, hatuta condone, hatuta legeza. Siasa ni siasa, maisha ya binadamu ni maisha ya binadamu. Kuna watu wamejitangaza tayari, wameshinda viti mbalimbali. Kama mtawasikia, kuna watu wamejitangaza wameshinda, na hao watu ndio watatuletea shida baadaye kama hawatashinda. So tafadhalini, kaeni tayari kuongojea matokeo kwa hiyo upande hiyo. Tumetengeneza operation ilikuwa inafanya imekuwa ikipangwa sisi kwa kijiji ya Samburu East na Isiolo North. Hiyo operation ipo, iko na county commander Isiolo kwa sababu yeye ndiye kuna specialized unit. Jesu iko huko, RDU iko huko, ASP iko huko. Tumekubaliana tutakabiliana na hii wipo hali ya ulizi na hii bunduki haramu. Tumejadiliana mambo mbalimbali kwa vile tunaweza kudumisha amani kati ya jamii ambazo tunaishi nao hapa kama vile Borana, Samburu, Turkana, na tumejadiliana na tumeelewana tutaweza kuweka amani. Kuna vitu kadhaa ambao tumeongelea, zile ambao tunaona labda inachangia kuwa tuwe na utovu na tuweze kukosa amani katika hii eneo. Serikali inafanya kazi yake, na nafikiri bunduki ya haramu haikubaliki kila mahali katika sheria ya Kenya, na sheria ishukue mkondo wake, kwa sababu tumehubiri kwa muda mrefu kuhusu bunduki ya haramu. Tumeeleza watu wetu ya kwamba sio suluhisho hata kidogo. Kwa hivyo serikali imeamua kuchukua hiyo hatua, tuko pamoja nao.